والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله سيد الأنبياء والمرسلين. اللهم صل وسلم وزد وبارك على هذا النبي الكريم والرسول العظيم سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. Ikhwani fillah, ama baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia rahma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, kwa taufiki yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tumeweza kuhudhuria katika nyumba yake na kufika katika juma la pili katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, ambao kwamba ni mwezi wa baraka na ni mwezi wa khairat. Nichukue fursa hii kuihusia nafsi yangu pamoja na kuzihusia nafsi zenu katika kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na unwani ya maudhui yetu ya leo, tutazungumzia kuhusu unwani kama hii, inasema kwamba Ramadhanu shahrul judi wal karam. Ramadhan ni mwezi wa upai, ni mwezi wa kutoa na kufanya ukarimu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aya 261 katika suratul Baqara juzuu ya 3 anasema kwamba mathalul ladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habatin anbatat 7 sanabila fi kulli sunbulatin 100 habba wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un 'alim. Aya kama hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupigia mfano katika jambo la kutoa. Anatuambia kwamba mathalul ladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah, mfano wa wale ambao kwamba wanatoa mali zao katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mfano wao ni gani? Kamathali habatin, ni mfano wa mbegu. Mbegu kama hii imepandwa ikamea ama ikachipua, mbegu kama ile ambatat 7 sanabila fi kulli sumbulatin 100 habba, ikachimbua mbegu kama ile mashuke 7, na katika kila shuke lina mbegu 100. Yani ikawa mbegu moja imetoa natija ya mbegu ngapi? Ikatoa natija ya mimea ama ikatoa natija ya mazao 700. Yani wewe umepanda indi moja, lakini lile indi likatoa kwamba likachipua, na baada ya kuchipua likatoa mashuke, likatoa zile shuke, katika kila shuke kuna mbegu 100 na yale mashuke yako 7, ikawa idadi yake ni 700. Sasa mfano kama huu ni mfano wa mtu ambaye kwamba anatoa. Wallahu yudha'afu liman yasha, na Mwenyezi Mungu anafanya nyongeza katika ajili kwa mtu ambaye kwamba anataka. Wallahu wasi'un 'alim, na Mwenyezi Mungu ni mkundufu na ni mjuzi mno. Ulama wanasema kwamba nazalat hadhihi al-aya fi sha'ni Uthman ibn Affan, fi sha'ni Uthman ibn Affan wa Abdurrahman ibn Auf radiyallahu ta'ala anhuma. Hii aya iliteremka kwa sababu ya Sayyidina Uthman na Sayyidina Abdurrahman ibn Auf. Sababu nuzuli ya hii aya ni Sayyidina Uthman na Sayyidina Abdurrahman ibn Auf. Wakati gani?
وذلك أن رسول الله صلى الله عليه وسلم لما حث الناس على صدقة جاءه عبد الرحمن بن عوف ب4,000 درهم وقال يا رسول الله كانت لي 8,000 درهم فأمسكت 4,000 لنفسي وعيالي و4,000 أقرضتها على ربي. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم بارك الله فيما أمسكت وفيما أعطيت. عبد الرحمن بن Auf, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipowahimiza masahaba wake, alipotaka kutoka katika vita vya Tabuk, akawaambia kwamba toeni katika amali zenu ambazo kwamba Allah amewaruzuku. Abdurrahman ibn Auf akaja na dirham 100,000. Akaja na dirham 400,000. Akaja na ب4,000 dirham. Akaja na dirham ambazo kwamba ni 4,000. Lakini akamwambia ya Rasulullah, nilikuwa mimi niko na dirham 8,000. Dirham kama hizi nikazuia 4,000 kwa ajili ya nafsi yangu na watoto wangu, na dirham 4,000 nikazitoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume anamwambia Abdurrahman ibn Auf barakallahu fima amsakta wa fima a'taita, Mwenyezi Mungu akubarikie katika ulichokitoa na kitu ambacho kwamba umekizuia. Sayyiduna Uthman akamwambia ya Rasulullah, Mtume wa Mwenyezi Mungu, alayya jihazu man la jihaza la, mimi nitamwandaa kila ambao kwamba hana kitu cha kujiandaa kwa ajili ya vita kama hivi ya Tabuk. Sasa hii aya ulama wakasema imeteremka kwa ajili ya hawa masahaba wawili, lakini Abu Layth akasema kwamba kauli ya Muqatil na Kalbi, hawa ni katika mufassirina, wanasema kwamba imeteremka katika shani ya Ali ibn Abi Talib. Sayyidina Ali ibn Abi Talib karramallahu wajha alikuwa na dirhamu ngapi? 4 peke yake. Aliposikia kwamba watu wanahimizwa katika kutoa sadaka, Sayyidina Ali fatasaddaqa bidirhamin fi layl wa bidirhamin bin nahar wa bidirhamin fi sirri wa bidirhamin fi alaniya. Sayyidina Ali akatoa sadaka ya dirhamu moja akaitoa katika usiku, na dirhamu moja akaitoa mchana, na dirhamu nyingine akaitoa kwa siri, na nyingine akaitoa kwa uwazi. Muqatil na Al-Kalbi wakasema kwamba hii aya imeteremka kwa ajili ya Sayyidina Ali. Kwa hiyo aya kama hii, mathalul ladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah, ni aya ya kuhimiza katika jambo la kutoa sadaka, na ni aya ya kuhimiza katika jambo la kufanya ukarimu na upai baina yetu sisi waumini. Ikhwani fillah, tupo katika mwezi huu wa Ramadhani, lakini sisi kama Waislamu, almuslim hina yabdul qusara jahdihi lijam'i almal thumma yabdul ba'da dhalika liyunfiqahu fi sabilillah. Muislamu anapotoa nguvu zake na muda wake kuitafuta mali akaikusanya, kisha baada ya kuipata ile mali akaitoa ile mali bitibi nafsi, kwa usafi wa roho yake, akaitoa hali ya kuwa iko na furaha kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, akaitoa ile mali akampatia mtu ambaye kama ni fukara, au akaitoa katika khairi miongoni mwa khair ile mali kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, huyu mtu hakupoteza muda. Innahu fa'ala dhalika, huyu mtu hakulifanya hili isipokuwa lianna ridha Allah azza wa jalla aghala indahu min almal. Huyu mtu hakuitoa hii mali kwamba mali haina thamani, la, isipokuwa radhi za Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ndio kitu kilichokuwa ghali kwake yeye kuliko mali ambayo kwamba anaitoa. Mtu anatoa muda wake, anatoa wakati wake, anatoa nguvu zake kuitafuta mali ya halali, kisha baada ya kuipata ile mali, kisha anaitoa hali ya kuwa yuko radhi, hali ya kuwa yuko na bashasha. Anaitoa kwa ajili gani? Anaitoa kwamba radhi za Mwenyezi Mungu ziko ghali na zina thamani zaidi kuliko kile ambacho kwamba anakitoa.
Na kutoa, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia kwamba wasadaqatu burhanu, na sadaka ni hoja ya kujulisha, ay burhanu ala sidqil iman, ni hoja ama ni dalili ya kujulisha kwamba wewe katika imani yako kuna ukweli katika imani yako. Sasa mtu anapoitoa mali yake anaonesha kwamba mimi ni mu'min kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mimi niko na iman. Ndio maana akawa anatoa katika alichoruzukiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuangalie ubora wa sadaka ni nini, thamani gani inayo sadaka mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anas ibn Malik radiyallahu ta'ala anhu anaipokea hadithi, lakini kabla sijaitaja hadithi hii ya Anas ibn Malik, niitaje hadithi ambayo kwamba iko katika al-Mu'jam al-Saghir na al-Mu'jam al-Wasit na al-Mu'jam al-Kabir ya al-Imam al-Tabarani. Anaitaja hadithi Abdullah ibn Umar radiyallahu ta'ala anhuma. Abdullah ibn Umar anasimulia kwamba, anasema kuna mtu alikuja akamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, ayu nasi ahabbu ila Allah, ni mtu gani ambaye kwamba anapendekeza zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu? Na akamuuliza ayu a'mali ahabbu inda Allah, na ni amali gani ambayo kwamba inapendekeza zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anajibu, anasema ahabbu nnasi ila Allahi anfa'uhum linnas, mtu mwenye kupendekeza zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu ni yule mwenye kunufaisha zaidi watu. Wa ahabbu al-a'mali ila Allah, na amali yenye kupendekeza zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sururun tudkhiluka ala muslim, ni furaha ambayo kwamba unaingisha kwa Muislamu mwingine, au tukshifu anhu kurba, au ukamwondolea yeye stress yule Muislamu, au taqdi anhu daynan, au ukamlipia deni lake, au tatrudu anhu ju'an, au ukaifukuza kwake yeye njaa. Angalia hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtu mwenye kupendekeza zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu ama mwenye kupendwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mtu gani? Mwenye kunufaisha zaidi watu. Na amali inayopendekeza zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni amali gani? Ni furaha unayoingisha katika moyo wa Muislamu mwenzako. Ama yule mtu akawa yuko na stress, yuko na madeni, ukamlipia madeni yake. Ama yule mtu akawa yuko na njaa, ukaiondosha ile njaa yake kwa ajili ya kumfanya yule mtu aondokewe na stress. Hii amali kama hii ni amali inayopendekeza zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa haya yote yanajengwa na sadaka ambayo kwamba unaitoa wewe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anas ibn Malik, hadithi ambayo kwamba iko imepokelewa al-Imam Tirmidhi, anasema kwamba lamma khalaqa Allahu Ta'ala al-ardha taharrakat, hii ardhi Mwenyezi Mungu alipoiumba, ardhi ilitaharaki ikawa inatingishika, haitulii. Ilipokuwa ardhi inatingishika, malaika wakashangaa, vipi mwanadamu atanufaika katika ardhi wakati ardhi haina mtulivu, ardhi ni yenye kutetemeka. فخلق الله الجبال فوضعها عليها فاستقرت, Mwenyezi Mungu akaumba majabali, majabali kama yale akayaweka juu ya ardhi, ardhi ikatulia. Fataajaba almalaika, ardhi ilipotulia malaika wakastaajabu, vipi hii ardhi ilikuwa haina utulivu, lakini baada ya kuwekwa majabali ardhi ikatulia. Haya majabali yameumbwa na nini? Ni kitu gani haya majabali? Malaika wakamuuliza Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabb, hal min khalqika shay'un ashaddu min aljibali, je, katika viumbe vyako kuna kitu ambacho kwamba ni kikali zaidi kuliko majabali? Qala na'am, Mwenyezi Mungu akasema ndio. Alhadid, chuma. Chuma ni kikali kuliko jabali. Chuma kikiangushwa kwenye jabali, jabali linavunjika vunjika. Faqalu ya Rabb, hal min khalqika shay'un ashaddu min alhadid? Qala na'am. النار. فقالوا يا رب هل من خلقك شيء أشد من النار؟ قال نعم. الماء. فقالوا يا رب
هل من خلقك شيء أشد من الماء قال نعم الريح فقالوا يا رب هل من خلقك شيء أشد من الريح قالوا نعم قال نعم ابن آدم تصدق صدقة يخفيها تصدق صدقة بيمينه يخفيها عن شماله. Hadithi kama hii baada ya kustaajabu malaika kwamba haya majabali yamewekwa katika ardhi ikatulia, wanamuuliza Allah subhanahu wa ta'ala, je, katika viumbe vyako kuna kiumbe ambacho kwamba ni kikali zaidi kuliko haya majabali? Mwenyezi Mungu anaambia ndiyo, ni chuma. Malaika hawakomea hapo, wanamuuliza Allah, ya Rabbi, je, kuna kiumbe kingine ambacho kwamba ni kikali zaidi chenye nguvu zaidi kuliko chuma? Mwenyezi Mungu anasema ndiyo, moto, annaru. Malaika hawakutosheka wakasema, je, huo moto kuna kiumbe kingine ambacho kwamba ni kikali zaidi kuliko moto? Allah anasema ndiyo, maji. Moto ukimwaliwa maji moto unazima. Hawakomea hapo, wakamuuliza hal min khalqika shay'un ashaddu min al-ma'i, je, kuna katika viumbe vyako kuna kiumbe ambacho kwamba ni kikali zaidi chenye nguvu zaidi kuliko hayo maji? Mwenyezi Mungu anasema naam, ar-rihu, upepo. Mawimbi yanaharibiwa na upepo. Upepo unapasua mawimbi, na upepo ukija unafanya maji kwamba yatawanyike. Malaika hawakomea hapo, wakamuuliza ya Rabb, hal min khalqika shay'un ashaddu min ar-rih, je, katika viumbe vyako kuna kiumbe ambacho kwamba ni kikali zaidi chenye nguvu zaidi kuliko huo upepo? Mwenyezi Mungu anasema naam, ibnu Adam, ni mwanadamu. Mwanadamu kama huyu ana sifa gani? Tasaddaqa sadaqatan, ameitoa sadaka yoyote. Imekuja kwa nakira, kwa tanwini, sadaqatan, sadaka yoyote. Lakini sadaka kama ile haiangaliwi ukubwa wala udogo. Kitu kinachoangaliwa ni kitu gani? Sikiliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema nini? Biyaminihi, sadaka kama ile ameitoa kwa mkono wake wa kulia. Yukhfiha an shimali, ile sadaka akaificha na mkono wake wa kushoto. Yani ametoa kwa mkono wa kulia, mkono wa kushoto haukujua. Na imetumika ilmu ya balagha, sio kwamba huu mkono wa kushoto unaona, la, lakini ni mfano umepigiwa kwamba namna unavyotoa basi unajificha na watu kwamba wasikuone. Mambo matano. Kitu cha kwanza ni kitu gani? Wanasema kwamba antukhfi as-sadaqa, uifiche ile sadaka, kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema, wa in tukhfuha wa tu'tuha al-fuqara fa huwa khairun lakum, mkizificha hizo sadaka na mkiwapatia mafukara, hiyo ni bora kwa nyinyi. Je, tunapotoa tunaficha ama tunatoa hatujaonekana, tunatangaza tujulikane? Mmoja katika watu alikuwa anatoa sadaka katika matajiri, lakini sadaka alipokuwa anaificha akawa hataki watu wamuone. Huyu bwana akawa anawatumisha watu wake, anawaambia nini, mkatoe sadaka sehemu za mbali, sehemu ambazo kwamba hajulikani, na msitaje jina langu. Siku moja akawa ametoa sadaka za wanyama kwa ajili ya kuchinja ya udhiya. Lakini baada ya kutoa sadaka kama ile, yule bwana akatembelea ile mitaa kuangalia, je, hizi sadaka zinatolewa kwa watu ambao kwamba wanastahiki, mafukara na masakini, ama wanatoa kwa ajili ya kibiashara? Yule bwana katika kutembea ile mitaa, anafika katika soko, anamuona mkondoo aliyomnunua amemtoa kwa ajili ya sadaka, kuna bwana anaenda kumuuza. Huyo bwana akashtuka, vipi leo, yani kumbe hii sadaka haipatiwi watu ambao kwamba wana haja kwa ajili ya kuchinja, wanapatiwa watu wafanye biashara. Huyo bwana akamfuata yule bwana mwenye kondoo mwenye kumuuza, akamuuliza, vipi ndugu yangu, mbona nakuona uko na kondoo mzuri, unampeleka wapi? Akasema, huyu kondoo wallahi sio kwamba mimi namchinja na nataka kumuuza kwa ajili haja nifurahisha mimi, la, nataka kumuuza kwa sababu niko na jirani yangu, yeye hajapata udhiya, mimi nimepata udhiya, na hii ni fadhila ya Mwenyezi Mungu. Kuna tajiri ambaye kwamba anatoa sadaka, hataki kujulikana, hatumjui jina lake wala hatuijui sura yake. Sasa fadhila kama hii nataka kwamba mimi nimuuze, ninunue kondoo wawili wadogo, ili ndugu yangu naye pia apate udhiya.
Huyu tajiri alilia akasema, la, sisi tunatoa kwa fadhila alizopatia Allah. Hao wanatoa kwa fadhila ambazo kwamba wamepatiwa na binadamu. Yani kile kidogo alichokipata wao nao hawatosheki, wakasema mimi ni maskini. La, bado nao wanataka kupata thawabu. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni kuificha sadaka unayotoa. Na ndio maana salafu na salih walipokuwa wanaficha sadaqat, mtu anaingia msikitini anamuona kipofu anampatia ile sadaka ili asijue manil mutasaddiq, ni nani mwenye kuitoa ile sadaka. Mwingine anamuona maskini amelala barabarani, anamfunga nao ile sadaka bila kumwamsha ili asitambulikane kwamba ni yeye. Au maskini anapita njia fulani anamwekea kwa mbele, yule maskini akipita hiyo kote. Hii yote ni kuificha ile sadaka. Angalia watu walipokuwa wanachunga amali zao. Kitu cha pili, an tukhrijaha min atyabi amwalika, uitoe ile mali katika mali nzuri, katika mali zako. Usitoe kanzu ambayo kwamba umeichoka, unaona hii kanzu siwezi vaa tena, imeharibika, imepasuka, ndio unasema mwambie chukua hii kanzu itakusaidia. Itakuwa sivyo. Itoe katika mali ambazo kwamba unazipenda, ile ambayo kwamba unaitoa lakini moyo wako yani unahisi naitoa hii lakini wallahi nimependa. Mwenyezi Mungu anatuambia nini? Lan tanalu birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun wama tunfiqu min shay'in fa inna Allaha bihi alim. Hamwezi kuipata pepo, hamwezi kuipata wema mpaka mtoe vile ambavyo kwamba mnavipenda. Msiingie katika wale wayajaluna lillahi ma yakrahun, na wanajaalia kwamba ni vya Mwenyezi Mungu vile ambavyo kwamba wanavichukia. Kitu kiwa hakipendi ndio wanakitoa kwa ajili ya Allah. Sivyo. Utoe katika kile kizuri katika mali yako. Inna Allaha tayyibu la yaqbalu illa tayyiba. Mwenyezi Mungu ni mzuri, hakubali isipokuwa kizuri, hakubali isipokuwa halali. Sufyan ath-Thawri rahimahullahu ta'ala anasema, man anfaqa, yoyote ambaye kwamba atatoa, man anfaqa al-haram, ambaye kwamba atatoa haram fi ta'ati llahi, katika taa ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, kana kama tahara thawba bil bawli, mtu kama huyo atakuwa ni kama yule ambaye kwamba anaiosha nguo kwa mkojo. Yani nguo yako imechafuka kwa majasho, uingishe katika mkojo kisha unaisafisha, unasema unaifua. Wa thawbu la yakuhuru illa bil ma'i tahiri, na nguo haitahiriki isipokuwa maji yaliyokuwa tahara. Wa dhanbu la yakuhuru illa bil halal, na dhambi haitahiriki isipokuwa kwa halali. Unapotoa sadaka, Mwenyezi Mungu anakufutia katika madhambi yako. Sasa kufutiwa madhambi, angalia unachokitoa, je ni cha halali? Unachokitoa je ni kizuri? Je ni katika unavyovipenda wewe? Kitu cha tatu, antahdhira bil manni min al manni wal adha, ni uchukue tahadhari na kuiharibu sadaka yako kwa kujitangaza na kujifakhiri na maudhi kwa wale ambao kama umewapatia sadaka. Mbona sasa imezoeleka kila anayetoa sadaka anapiga picha? Mwenyezi Mungu anatuambia, ya ayyuhalladhina amanu la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha kalladhi yunfiqu malahu ri'a an-nas, msiziharibu sadaka zenu kwa ajili ya kujifakhiri na kujitangaza na udhia, kuwaudhi wale ambao kwamba mnawapatia sadaka, kama yule ambao kwamba anaitoa mali yake kwa ajili ya kuonesha watu. Haina faida. Itoe mali kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, itoe mali kwa ajili ya uzuri. Kuna mtu anatoa kitu lakini kile kitu ukishampatia mtu umeitoa ni sadaka, ile ishakuwa ni mali yake, watakuifuatilia. Mtu anaitoa lakini baada ya hapo bado anaifuatilia, huyu kweli anaichunga? Umempatia mtu kofia lakini unaangalia hii kofia imechafuka lakini haifui, ile ni mali yake, kwa nini unaifuatilia? Kwa hiyo unapotoa sadaka ichunge pia, jichunge na kwamba wewe usiharibu ile sadaka kwa kujifakhiri na udhia kwa ulimpatia sadaka. Sharti la 4 ni kitu gani? Ni uitoe ile mali hali ya kuwa ni mustabshir, hali ya kuwa wewe ni mwenye kuwa na biwajhin taliq mustabshirin ghairi mustakrahin, kwa uso wenye bashasha, kwa uso wenye furaha, usio kama umetendeshwa nguvu, yani umelazimishwa kuitoa ile.
unampatia mtu lakini umemnunia, yani kama unafusiwa kuitoa ile sadaka, itakuwa sadaka yako sifa. Alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi thumma la yutbi'una ma anfaqu mannan wala adha lahum ajruhum 'inda Allah wala khawfun 'alayhim wala hum yahzanun, ambao kwamba wanaitoa mali yao kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha baada ya kuitoa hawafatishi udhia, hawafatishi kujitangaza, hawaiharibu sadaka yao, ujira wao uko kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kitu cha tano utakukichunga katika kuitoa sadaka ni angalia sehemu gani unaitoa sadaka. Mpatie mtu ambaye kwamba ile sadaka itakuwa sababu ya kumsaidia yeye kuifanya taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usimpatie mtu sadaka ambayo kwamba itakuwa ni sababu ya kufanya kufuru na maasi. Ikiwa ni mtu ambaye kwamba unamuona ni 5 salawati, mpatie ile sadaka, itamsaidia kuendelea na ibada. Ikiwa umemuona labda ni mtu fukara katika wanazuoni, mpatie ile sadaka, itamsaidia katika kuendesha mambo ambayo kwamba ni kheri. Sasa haya mambo matano tukiyachunga, inakuwa sadaka kama ile ina uzito Mwenyezi Mungu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika Sahih al-Bukhari, katika kitabu Bad'il Wahyi, na katika Sahih Muslim Babul Fadail, katika An-Nasa'i, na katika al-Imam Ahmad katika sunani yake, musnad yake, Abdullah ibn Abbas anaelezea hii hadithi, anasema kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kana an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam ajwada an-nas, wa kana ajwadu ma yakunu fi ramadana hina yalqahu jibril fayudarisuhu al-Qur'an, wa kana jibril yalqahu kulla laylatin min ramadana fayudarisuhu al-Qur'an, wa rasulullah sallallahu alayhi wa sallam hina yalqahu jibril ajwad min ar-rih al-mursala. Abdullah ibn Abbas anasimulia hadithi iliyokuwa katika sahih mbili, na iliyokuwa katika musnad ya Imam Ahmad, na iliyokuwa katika sunani ya An-Nasa'i. Anaelezea kwamba kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, mtume alikuwa katika tabia yake ajwadan nas, ni mpai zaidi wa watu. Mpai ni mtu mwenye tabia ya kutoa, la yakhafu al-faqra, mtume haogopi ufukara katika kutoa kwake. Wakana ajwadu ma yakunu fi Ramadhan, na upai zaidi ambao kwamba alikuwa nao mtume ni wakati inaingia mwezi mtukufu wa Ramadhan. Alikuwa mtume akitoa sana katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Hina yalqahu Jibril, anapokutana na mwalimu wake Jibril alayhi salatu wassalam. Jibril fayudarisuhu al-Qur'an, Jibril akimfundisha al-Qur'an al-Karim. Wanapoisoma Qur'an, mtume anapokutana na Jibril, kila anapokutana naye basi kitu ambacho kwamba anakifikiria yeye ni kutoa. Wakana yalqahu, na Jibril alikuwa anakutana na mtume katika Ramadhan kila lailati, kila usiku wa Ramadhan mtume anakutana na Jibril. Anapokutana na Jibril anafanya nini? Fa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hina yalqahu Jibril ajwad, anakuwa ni mwenye kutoa zaidi min ar-rih al-mursala, kuliko ule upepo wenye kuachiliwa wenye kwenda haraka. Huyu ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa. Kuijua thamani ya sadaka, kuijua thamani ya kutoa. Tunaambiwa kwamba hii sadaka ama unapoitoa inafanya nini? As-sadaqatu idha akhrajat min yadi sahibiha takallamat bi 5 kalimatin, sadaka inapotoka katika mkono wa mwendani wake, yani yule mwenye kumiliki ile sadaka inazungumza vilma vitano. Kilima cha kwanza inasemaje? Inasema kuntu saghiratan fakabbartani, nilikuwa mimi ni mdogo ukanifanya niwe mkubwa, ukanikuza. Yani unapoitoa sadaka ndogo, ile sadaka inakuwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Inna Allaha la yurbi sadaqata, Mwenyezi Mungu anaikuza ile sadaka. Unapoitoa ile sadaka inakuwa inazidi kukua mpaka unapokutana na Allah unaiona ni mfano wa jabali. Haibaki vile vile, kulingana na nia yako. Allah yudhaifu liman yasha, Mwenyezi Mungu anampatia nyongeza yule ambaye kwamba anamtaka kulingana na nia yake aliyotolea ile sadaka.
Sasa kilima cha kwanza kinachosema sadaqa inakwambia nilikuwa mimi ni mdogo ukanifanya niwe mkubwa. Kitu cha pili inasema nini? Kunta harisi falana sirtu harisa, wewe ndio ulikuwa ni mwenye kunilinda, lakini kwa sababu umenitoa sasa hivi mimi ndio ni mwenye kukulinda. Kitu cha tatu asema kuntu aduwan, nilikuwa mimi na adui, fa ahbabtani, ukanipendekezesha mimi. Kitu cha nne, ile sadaka inakwambia wewe, inakwambia nini? Inakwambia kuntu faniyatan fa abqaitani, nilikuwa mimi ni mwenye kutoweka, mwenye kumalizika. Chakula ukinunua, ukishakula kile chakula kishamalizika, lakini unapokitoa mtu mwingine akala kile chakula hakimaliziki, ile ni sadaka na utaiona mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Na Aisha katika hadithi yake alichinja mbuzi, alipochinja mbuzi kama ule akamtoa sadaka. Mtume anamuuliza na Aisha, ma baqiya minha, kimebakia kitu gani kutokamana na huyo mbuzi? Na Aisha sema ma baqiya illa katifuha, haikubakia isipokuwa bega lake. Bega lake ndio lifani limebakia. Mtume anamwambia la, sivyo hivyo, yote yamebakia, bakia kullu, huyo mbuzi amebakia yote isipokuwa nini? Isipokuwa ile bega ndio limetoweka. Yani kile wasalihatu baqiyat, yale mema unayoyafanya ndio ni yenye kubakia. Hivi vingine tunapovitumia sisi sio vyenye kubakia. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamwambia na Aisha radhiallahu ta'ala anha kwamba hiyo uliyoitoa hiyo ndio yenye kubakia, lakini hicho ambacho kama umekibakisha ndio ni chenye kutoweka. Sasa ile sadaka unapoitoa ile 10 bob inakwambia kuntu faniyatan fa abqaitani, nilikuwa mimi ni mwenye kutoweka lakini umenibakisha. Na kilima cha tano inasema nini? Kuntu qalilatan fakathartani, nilikuwa mimi niko mdogo, niko kichache, fakathartani, ukanifanya nikawa mwingi. Yani ile sadaka inakuwa ndogo lakini unaikuza na inakuwa nyingi kwa sababu ya kuitoa. Kwa hiyo haya ndiyo mambo ambayo kwamba sadaka umeipata, na ndio maana Mtume akatuambia ittaqun nara walau bishiqqi tamra, uogope moto. Ittaqin nara walau bishiqqi tamra, uogope moto hata kama ni kwa kutoa sadaka ya ile nusu ya tende. Yani ile tende ipasue katikati, uitoe sadaka kwa ajili ya kuogopa moto. As-sadaqatu tutfi'u an-nara, ile sadaka inauzima moto. Sadaka ambayo kwamba imetolewa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana tunapojiliwa na mauti, waman lahu quwwa falyatasaddaq biquwwatihi, ikiwa uko na nguvu, una ilmu, una mali, toa sadaka kwa nguvu zako ulizokuwa nazo. Fayaqula rabbi laula akhartani, kila mwenye upungufu atoe kwa upungufu wake. Sadaka si lazima utoe mali. Yani mtu anapojiliwa na mauti anaomba apatiwe muda kidogo, hapati ule muda anaopatiwa hautaki kwa ajili ya swala wala kwenda haji wala kwenda wapi, wala semi niachie ya Rabbi ni swali tarawih, ama niachie ya Rabbi nifanye saum, niachie ya Rabbi ni swali duha, niachie ya Rabbi niende Makka. Si ndio sehemu tukufu? Hasemi hivyo, anasema niachie muda kidogo nitoe sadaka. Wallahi ningetoa sadaka na ningekuwa katika wema. Kwa hiyo sadaka ni katika dalili za kuonyesha mtu ni katika wema. Ikiwa tunataka kwamba hii Ramadhani yetu iwe ni sababu ya kufikia madhambi yetu, basi tuweni ni wenye kutoa. Man lahu mal falyatasaddaq bimali, ikiwa una mali toa sadaka kwa mali yako. Wa man lahu ilmun falyatasaddaq biilmihi, ikiwa una ilmu toa sadaka kwa ilmu yako. Wa man lahu quwwa falyatasaddaq biquwwatihi, ikiwa uko na nguvu, una ilmu, una mali, toa sadaka kwa nguvu zako ulizokuwa nazo. Liyunfiq du sa'ati min sa'ati, kila mwenye upungufu atoe kwa upungufu wake. Sadaka si lazima utoe mali, la. Ikiwa upungufu wako wewe ni nguvu, basi zile nguvu zako tuzione kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsanahu, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.